tunataka kumuomba mheshimiwa rais. Hayo maombi yote yameombwa na NGNC. Yaonekane yametimizwa na itimizwe haraka iwezekanavyo ndio nchi yetu iulete utulivu na amani irundi nchini Kenya. Wametufunua macho. Yale hatukuwa tunaona wamefanya tuwaone. Kwa hivyo tunawaheshimu sana. Tunaomba Kenya yote waendelee hivyo hivyo na tunajua hata wale wengine tumeona maovu si kupenda kwao wameingiliwa na wauni ndio waharibie ile nia na maono yao ya jensi na tunaomba wauni wote waondoke jensi wana jensi wako na agenda wafuate vile wanafuata wakiwa na rais wetu mpaka amani na uwiano uingie katika nchi yetu ya Kenya na wao wakumbuke wasee wako makanisa yako yote asipo kanisa wako hata na wao lazima wawashirikishe waone lazima wawashirikishe ndio tuende barabara moja nchi iwezi ikawa ya watu ambao waja saa peke yao kuna nchi kama hiyo hata wao watasaa siku moja na wengine tunajua wamesaa kwa hivyo tunakubali yote yale wameomba na tumekubaliana na wao hata na wao watii sheria na wangoje wakanyange breki kidogo president atimishe yale maombi yote ameomba.